Na hatimaye huku ikisalia takriban miezi miwili kabla ya makala ya kwanza ya mbio za dunia za kupokezana kijiti kufanyika, chama cha riadha nchini tayari kimeorodhesha mashindano kadhaa ili kutoa nafasi kwa wanariadha kujipima nguvu. Makala ya pili ya mashindano hayo yalifanyika hii leo jijini Nairobi. Wanariadha wengi wa kutoka humu nchini wanaendelea kunoa makali yao wakiwa na matumaini ya kupata nafasi ya kuwakilisha Kenya kwenye makala ya kwanza ya mbio za kupokezana kijiti nchini Bahamas. Bingwa dunia makala 2007 Janeth Jepkosgei ni kati ya wanariadha waliojitokeza kushiriki makala ya pili ya mbio za chama cha riadha nchini kwa wanariadha wa mbio fupi. Alishiriki mbio za mita 400 ambapo alimaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya Grace Kidake na Janet Mwanzi. I really hope we will be in the world relay and to be able to win. Yeah. Bingwa Olimpiki makala 2008 Nancy Jebet Lagat ambaye amekuwa akiuguza jeraha kwa muda pia na matumaini ya kuwakilisha Kenya nchini Bahamas kwenye mbio za wanariadha 4 kwa mita 1500 na kupokezana kijiti. Right now it's still early but hopefully in due time I think the body will respond well. Katika upande wa wanaume, bingwa wa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola Mark Mutai pia alihudhuria mashindano ya Jumamosi asubuhi kama njia ya kunoa makali kabla ya mbio za kupokezana kijiti na vile vile kama matayarisho utetezi wa taji lake la Jumuiya ya Madola. This year's Commonwealth will be more competitive than the previous one. So I need to go and work extra harder so that I retain my position. Mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti yatafanyika mwezi Mei nchini Bahamas. Lynn Washira, KTN Michezo.